Mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Mimi naitwa Alimanzu, karibu ni kuarifu na taarifa kuu kwenye dira ya wiki. Wiki moja iliyopita serikali iliondoa marufuku ambayo iliyokuwepo ya utoaji wa vibali vya uchimbaji na utafiti wa madini, na hivyo kutoa matumaini ya uchimbaji madini kwa kampuni za madini ikiwemo ile ya Best Titanium ambayo imesalia na kipindi cha mwaka mmoja kukamilisha shughuli zake. Lakini je, wenyeji katika maeneo haya ya uchimbaji madini wanasemaje? Tobias Chanji alipata fursa na kuwatembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo. Chini ya miezi 14 kampuni ya Best Titanium itakuwa inatarajiwa kufunganya virago katika shughuli za uchimbaji madini, na kinachoendelea kwa sasa ni ukarabati wa sehemu zilizokuwa zimeathiriwa na uchimbaji huo. Tumekubaliana tufanye hili zoezi kwa sababu tulipopata data kwamba kampuni iko karibu kuondoka, tukakumbuka kwamba faida hizo za kampuni tutazikosa, tukaona tukusanyike na tushauriane ili tuweze kuipatia kampuni mashamba ifanye utafiti ili tuweze kubaki nayo. Na tukiangalia ndani ya manyumba yetu yana furaha nyingi sana kwa sababu tunapata posho. Hata hivyo, kampuni inapania kuendeleza uchimbaji katika maeneo mengine baada ya kukamilisha utafiti wa 95% katika vijiji vinane. Hatua ya serikali hata hivyo inaonekana kufurahiwa na baadhi ya wakazi ambao ardhi zao zimetumika kwa utafiti. Kusema kweli, kina mama tumeendelea hasa hususan jana tu tulikuwa naibu wa gavana pale Best Titanium akiwa amekuja kushuhudia jinsi kina mama tulivyoendelea. Tulifanya utafiti wa madini kwa ridhaa zetu bila kulazimishwa, kwa sababu ili kampuni iweze kupata sehemu zingine za uchimbaji madini, na tuliweza kufanikisha zoezi la utafiti kiasi cha 95%. Zimefunga kampuni, ikienda tutakuwa tuna msaada kweli? Tutakuwa tuna. Wakazi hawa wanasema kuwa wana hofu ya kupoteza ajira na udhamini mwingine iwapo kampuni itasitisha shughuli zake. Kuna kamati kama za CDSC kila mwaka kuna pesa, mgao wa pesa inapewa. Kwa kutoka bezi ianze paka sahihi ni takriban milioni 800. Na zile milioni 800 zimetengeneza madarasa ambayo watoto wanasoma. Kuna scholarship pale za watoto zaidi ya 3500 kutoka bezi ianze inawasomesha. Tukiendelea tena, kuna maji ambayo yanasambazwa katika maeneo ya vijiji vyetu. Kwa ajili ya ule utafiti kidogo, wazee walikuwa wanangara. Hata kwa ambaye pengine alikuwa ameoa mke mmoja, ameongeza mke wa pili kwa sababu ya hii hali hii. Kwa hiyo ni moja katika jambo ambalo linatufurahisha sana. Vile vile kuna mwenzangu ambaye nitangulia akasema kwamba kumepunguza ule wizi kwa vijana. Na ni kweli, vijana walikuwa nazo wanazipromosha zikiwa changa, na kadhalika kuku walikuwa habaki nyumbani, hata mbuzi walikuwa wanaenda. Na sisi wenyewe tumekubaliana ili tuondoe matatizo mengi katika maisha yetu, kwa sababu tunafundisha watoto wetu na uwezo pia ilikuwa ni kidogo kwa sababu ilikuwa tunabamanya, lakini mpaka sasa kampuni inatuchukulia watoto wetu wengine wakisoma na mambo mengine ambayo yanatusaidia. Kutoka kijiji cha Magaoni, kaunti ya Kwale, mimi ni Tobias Chanji. Naam.